Raila Kashagwa ndio rais. Raila Amolo Odinga hawezi. Mimi nimesema kama kijana wa Kashagwa, kama kijana wa Kashagwa nimesema sawa. Wewe tunaona hizo vitu. Kumbavu. Aende huko. Kutoka. Uone kwa dakika moja. Ni ugeta matendo mbona juu. Time mira. Kwa majina ninaitwa Spanner Boy wa Sakaja. Na hapa kwa ground mimi ndio maji akashagwa na mimi ndio mtoto wa Maumau nimebaki. Tutakosana leo hii. Sasa acha niwaambie namna hii. Hawezi kunywa chai yangu. Story ya ugavana. Mimi wacha niwaambie ukweli mtupu. Msahau gavana mwenye anamaliza 10 ni Sakaja. Na Sakaja ndio gavana, mkatae mkubali paka 2032. Mimi ndio nimesema. Nataka kuambia namna hii. Sisi sasa tumejipanga my friend. Mtafute candidate mlete tuoshe. Mara mnatuambia timu wa nyonyi, mara mnatuambia babu. Sasa mnachagua nani? Leteni mapema ule mtaleta. Sisi tufyeke bwana. Alafu nataka kuambia namna hii. Mimi kama kijana wa Sakaja, mumesema Raila Odinga anafungua maendeleo. Bwana nyinyi mnaota ama nini? Mnaota. Mnataka kuingia kwa serikali yenye mkuchangia. Nataka kuambia mtakaa kwa baridi paka 2042. Hakuna serikali. William Ruto ndio rais, Rigathi Gachagua ndio rais. Raila Amolo Odinga hawezi. Mimi nimesema kama kijana wa Gachagua, nimesema sawa. Wewe tunaona hizo vitu. Kumbavu. Aende huko. Kutoka. Uone kwa dakika moja. Ugeta matendo mbona juu. Time mira.